Namna ambavyo mchezo umetazama na kutangaza, nini ambacho unaweza kuwasimulia Tanzania kiufundi na kikawaida? Kiufundi nitawadanganya. Kikawaida tu ni records ambayo Yanga wameendelea kuiweka kwa haraka kwa wale ambao wanafahamu basi sawa, sitawaambia, ila ambao hawajui inabidi niwaambie hapa kwamba huu ni mchezo wa 20 mfululizo Yanga anacheza kwenye kombe hili bila kupoteza. Mechi ya mwisho walifungwa na Simba Kigoma 2021 na baada ya hapo amekuwa akicheza mechi zote mpaka anachukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga kwa sababu ya ukubwa wake anaingia kwenye raundi ya 3. Kutoka raundi ya 3 mpaka mechi ya finali ni mechi 6. Na amechukua back to back mara 3. Kwa hiyo ni mechi 18. Msimu huu kishacheza 2 hapa. Wote mnakumbuka mechi ya kwanza mtu kanywa 5 na leo kala 3. Kwa hiyo ni mechi 20 unbeaten. Kwa unapoizungumzia Yanga sio bingwa mtetezi tu, lakini hiyo unbeaten lazima iwe recognized, wanasema waliosoma sana. Tofauti na mimi. Unaona, yani lazima iwekwe kwenye kumbukumbu kwa sababu si rahisi sana ili uifikie kwa timu ya ligi kuu kufikia hiyo record. Lazima uchukue back to back mara 3 alafu ushinde na bila michezo ya mwaka wa 4. Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kikaja kwa haraka. Kwa hiyo lazima Yanga waheshimiwe, na hapa pia waliingia kama timu ya kwanza, wameshinda. Kitu pekee ambacho nakiona ni kwamba mechi ya Yanga na Costa haikustahili kwa hatua hii. Imewahi sana. Yaani Yanga na Costa angalau robo nusu. Lakini sasa ndio ratiba na imepangwa hadharani, kila mtu kaona. Hakuna ambaye unaweza kumlalamikia. Lakini ni mechi ambayo unategemea uipate mbele kidogo. Costa wakiwa kwenye zile hatua za mbele kidogo huwa wamechangamka kidogo, tofauti na leo. Huwa wamechangamka. Nyinyi wenyewe mnajua Costa na Yanga mechi zinapokuwa. Haiwi kama ya leo. Leo kidogo mapema walikubali. Nadhani Yanga aliingia kuimaliza mechi mapema. Na si kama nadhani ndio uhalisia kwa sababu kipindi cha pili hakuwa na magoli yoyote, si ndio? Walipata matatu kipindi cha kwanza, mechi imekwisha. Kipindi cha pili zinapigwa pasi tu. Usaidia sisi tufanye nini? Costa na wenyewe akipata hakuna ile kama unaona kama wanafanya counter, na wenyewe wanacheza pasi dead balls ambazo walikuwa wacheze wao, na wenyewe wanakwenda taratibu. Nadhani walihisi kwamba akichomoka pengine wanaweza wakapishana kwa sababu Yanga ameingiza watu wanakimbia kama Ikangalombo, umeona kasi yake, si mtu ambaye mnatakiwa muondoke mkamwacha na mkamwachia eneo kubwa la kucheza. Hivyo ndivyo ambavyo mechi. Kwa hicho ambacho kinachoendelea kwa Young Africans ni dhahiri shahiri wanaonyesha dalili sasa ya kutaka ubingwa. Ubingwa wote ambao wamevuka lazima uwaheshimu kwamba wanataka. Kwa sababu hizi knockout zimevuka timu 16, zilishatangulia 15 kabla ya Yanga. Sasa huwezi kusema Yanga peke yake ndo anataka. Ina maana wote waliovuka wanataka huo ubingwa. Kitu pekee kwa mwaka huu ni hiyo surprise. Kwamba timu nyingi za ligi kuu zinaondolewa na timu ambazo sio za ligi kuu. Ukiondoa na Mungu waliotolewa na Kagera, wengine wote wametolewa na Ken Gold katolewa na Mambali, ni bingwa mkoa wa Tabora. Dodoma katolewa na Leo Tena, bingwa mkoa wa Kagera. Unaona timu zinavyotolewa na timu hizi ambazo ni ndogo tu. Daraja la kwanza wametoa timu za ligi kuu. Azam wametolewa na Mbeya City, Prison wametolewa na Bigman. Unaona yani wale Fountain Gate wametolewa na Stand United. Kwa huenda tukaona hizo surprises zinakwenda mpaka kwenye hatua za juu na inakuwa vizuri kitokea. Kwangu naomba tukupe dodoso namna ulivyomtazama Ikangalombo baada ya mchezo wa kwanza wa NBC pale Mwanza. Leo tumeona hapa dakika chache za kipindi cha pili. Ikangalombo kwako una maoni naye yapi? Hakucheza sana leo tofauti na siku ya kwanza. Kwa sababu ya wachezaji waliokuwepo na namna ambavyo Yanga aliamua kucheza kipindi cha pili haikumpa nafasi yeye kuonesha vitu vyake, japo ile tiktaka yake pengine ingesababisha kutokea goli la raundi ya 32 kwenda 16. Bahati mbaya tu ikala mwamba, lakini inapoonekana boli lipo. Angalau boli lipo. Inaonekana boli. Kocha mpe muda mrefu tumuone. Pengine kwa Young Africans kwa namna moja au nyingine kwa sasa hivi anapocheza naona kabisa kuna mabadiliko, kuna chemistry ya mwalimu mpya inaanza kuingia. Yanga tangu kocha kaja hajapoteza mechi zaidi ya sare moja na JKT. Na kabla hapo walikuwa wanashinda mfululizo chini ya Ramovic. Kwa hiyo wameendelea vile. Yaani huyu kocha tena yeye ndo kapata sare, Ramovic akupata hata sare. Kwa Yanga wameendelea kuwa wale. Tofauti ni ile wakati bado yuko Gamondi alipoteza mechi 2 Azam na Tabora, lakini baada ya hapo Yanga wameendelea na ubora wao. Rotation imeonekana kwa kubwa sana kwa kikosi cha Young Africans. Goli 3 unazo, kwa nini usifanye rotation? Unaacha na wengine na wenyewe waonekane. Lakini sasa kama ni kubwa sana kutokana na first 11 ilipokuwa. Ukiniambia Simba jana alifanya rotation na kuelewa. Kwamba first 11 ile unaiangalia unaona ndio kuna rotation. Lakini walioanza wale usiku ulikuwa mnene. Pengine walipoona Costa kwa kawaida ndio maana walifanya sababu.